Hii ni sehemu ya saba ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Mama ke Mama. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni George Ayen Mosenya. Mama ke Mama. Ile siku ilianza vizuri kabisa. Asubuhi majira ya saa 5 hivi tayari Jasmine alikuwa nyumbani kwangu. Ilikuwa ni chumba kimoja nilichoishi, lakini kwa sababu kilikuwa kikubwa kwa kiasi cha kutosha, nilikigawanya kwa kutumia pazia hivyo kuwa kama chumba na sebule. Kujituma kwangu kulizaa matunda yaliyokuwa yakionekana wazi. Nilikuwa nina samani za kukidhi haja za kile chumba. Jasmine alipoingia alinisifia sana. Kisha moja kwa moja akaingia kufanya kile kilichokuwa kimemleta pale nyumbani. Akatoa kanga katika mkoba wake, akavua nguo alizokuja amevaa, akajivika kanga na kuingia katika zoezi la kufua. Alianza na nguo nyeupe akazifua, wakati huo akinisihi mimi niende sokoni kuhemea mahitaji ili aweze kunipikia pindi atakapomaliza kufua. Nilisuasua sana kuondoka, nikawa naingiza mada nyingine, lakini baada ya mada niliyozalisha kumalizika, alinisihi tena kuwa niende sokoni kwanza. Hatimaye nikaondoka, nilianzia buchani kisha nikaingia sokoni, nikahemea mahitaji yote ya msingi. Uzuri ni kwamba japokuwa sikuwa na utaratibu wa kupika pale nyumbani, lakini nilikuwa nina vyombo vyote vya ndani. Wakati narejea, mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanaenda kasi sana, kana kwamba kuna kitu kimenitokea. Nilijishangaa kwa muda kisha nikatabasamu. Nikapuuzia mabadiliko yale katika mwili wangu. Nilitembea hadi katika kona moja hivi ambayo baada ya hapo unakuwa umefika katika kibanda changu. Nikasikia kama sauti ikiita jina langu. Ilikuwa sauti ya kike. Unaweza ukaniuliza ni kwa nini nilihisi ni mimi ninayeitwa wakati kuna uwezekano wa kufanana majina. Kilichoniweka katika hali ile ni kwamba jina Ngomeni lilikuwa jina langu peke yangu pale mtaani. Niligeuka na kutazama nyuma, lakini sikuona mtu yeyote aliyejishughulisha na mimi. Nikaendelea mbele kidogo, mara ikanikumba hali fulani hivi ambayo iliwahi kunikumba enzi za utoto wangu. Mwili wangu ulikumbwa na joto kali. Nakumbuka enzi hizo nilipokumbwa na hali hii, mama yangu aliniuliza kisha likatokea jambo baya sana. Mama akachomwa na mwiba uliosababisha purukushani ya aina yake, na hadi anakata roho alidai kuwa alikufa ile siku alipochomwa na ule mwiba. Na hapo hapo nikakikumbuka kitabu cha simulizi kiitwacho Mama Yangu Anakula Nyama za Watu. Katika kitabu hiki kuna ukurasa mmoja unazungumzia juu ya hali hii ya kukumbwa na joto ghafla. Ndugu msikilizaji, ukijikuta katika hali hii, basi yumkini kuna mchawi ambaye ametanua miguu yake na kupita juu yako. Hii ikiwa ni dalili mbaya kabisa ya kukuzulia tatizo. Nilipounganisha matukio hayo nikapatwa na hofu, na hapa sasa nikatambua kuwa moyo wangu ulikuwa unapiga kwa kasi sana kwa sababu ya hali ile. Niliongeza mwendo hadi nikaikaribia nyumba niliyokuwa naishi. Kwa mbali kabisa nilitazama pale alipokuwa Jasmine akifua nguo. Hakuwepo, lakini vyombo vya kufulia vyote vilikuwepo. Au ameenda kuanika nguo huyu? Nilijiuliza huku miguu yangu ikiwa mizito sana kutembea. Nilipiga hatua mbili zaidi kisha nikaliita jina la binti yule mara mbili. Kukawa kimya, hakuna alichojibu. Nikakitua kile kikapu chini, nikajivuta hatua nyingine sasa nikaufikia mlango. Nikiwa kama ninayechungulia ndani, nikamuita tena Jasmine. Safari hii aliitika kutoka ule upande wa pili wa chumba changu niliotenganisha kwa pazia. Jasi, una nini, mbona upo ndani? Nilimuuliza hapo nikiwa nimepiga hatua nyingine mbele. Tumbo linaniuma. Nilisikia sauti yake ikijibu kwa taabu sana. Alipolalamika vile, nilisahau kuhusu ule uoga, nikaingia ndani. Nikafunua upande wa pili na kuingia. Alikuwa Jasmine amelalia tumbo. Nikafika na kumgusa taratibu huku nikimsihi kuwa niende kumununulia dawa. Hakunijibu, badala yake alikuwa na hema tu. "We Jasmine, nikakununulia dawa ipi? Au sio tumbo la kawaida?" Nilizidi kumhoji huku nikimtikisa kwa utaratibu.
Mara ghafla Jasmine aligeuka kwa nguvu sana. Ile na ushangaa ule mgeuko wake. Mara ghafla nikashitukia nikiwa nimenaswa kibao kikali sana. La haula. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu, nilikuwa nakutana na mauzauza ya waziwazi, huku macho yangu yakishuhudia mchana kweupe. Hakuwa Jasmine, bali ni kibibi kizee katika mavazi ya Jasmine. Sura yake ilikuwa imefanya makunyanzi yaliyokuwa yanadhihirisha kuwa alikuwa amekula chumvi nyingi. Alipozungumza neno la kwanza, nikakiona kinywa kisichokuwa na jino hata moja ndani yake. Unataka nife mara ngapi ndio uje? Aliniuliza kwa sauti imara kabisa, tofauti na sura yake. Swali lake sikulielewa kabisa. Akabaki kunitazama huku akihema juujuu. Na kuuliza wewe kiumbe. Alikoroma sasa, alipiga hatua kunisogelea. Nilitetemeka sana huku nikilia kama mtoto na kamwe sauti isitoke. Nisamehe, nisamehe. Nilijikuta naomba msamaha usio kuwepo. Yani niliomba msamaha bila kujua hata nikosa gani nilikuwa nimefanya lililostahili mimi kuomba huo msamaha. Kiumbe yule wa ajabu hakunijibu lolote, alinifikia na kisha akainama akanipa mkono wake. Nilisita kuushika. Kwa kufanya vile, akanizaba kofi kali sana usoni. Na wakati naugulia maumivu, akanisimamisha wima. Naondoka. Nikirejea tena ni aidha tunaenda kwa lazima. Ama la, nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanyiwa maishani. Alipomaliza kusema vile akanipuliza, nikausikia mwili wangu ukiwa unaishiwa nguvu. Nilijaribu kujizuia lakini haikuwezekana, nikajikuta natua chini kama mzigo. Ile naugua pale chini, nikasikia kama upepo mdogo ukivuma na kisha kutoweka. Nilibaki najivutafuta pale chini, sikuwa na cha kufanya, nilikuwa natokwa jasho. Nikiwa vile vile nilisikia sauti ya Jasmine ikiniita nje. Iliita kama mara tatu, mimi nikiwa kimya tu. Hakuna kitu kingine nilichokuwa na waza zaidi ya yale maluwelue yaliyonitokea. Baada ya kama sekunde 10 hivi, mara mlango ukafunguliwa. Mawazo yangu aliyeufungua akapiga hatua moja mbele, nikaiona ile nguo ya Jasmine ambayo baadaye niliona ikiwa imevaliwa na kiumbe yule wa ajabu kabisa. Aliyeufungua akapiga hatua ya pili, mimi bado nilikuwa pale pale chini. Ngomeni wewe, umerudi saa ngapi? He, mbona umelala hapo chini sasa? Wewe ngomeni, mbona jasho linakutoka hivyo? Ilikuwa ni sauti ya Jasmine na sura ya Jasmine ikinihoji vile. Alipojaribu kunisogelea, mimi nilirudi nyuma huku nikimsihi anisamehe. Yani sikuamini kabisa kama yule ni Jasmine. Nilimuogopa kupita kawaida. Wewe ngomeni wewe, una nini lakini? Alizidi kushangaa. Ulienda wapi? Nilimuuliza. Nilienda kuanika nguo kule uliponielekeza. Vipi kwani? Aliyeingia humu ndani unamjua? Nilimuuliza huku nikiwa pale chini, hofu ikiwa imetawala. Ngomeni, yani hizo dakika mbili za kuanika nguo, usitake kuniambia eti tumefahamiwa. Alinijibu kwa mshangao mkubwa sana. Jasmine, we Jasmine, unanipenda kweli? Nilimuuliza. Hapo sasa akanisogelea huku akipiga goti. Nikajisogeza nyuma zaidi hadi nikakifikia kitanda. Hapo sasa sikuweza kurudi nyuma zaidi. Nimekukosea nini Jasmine yeye? Nimekukosea nini? Nisamehe kama kuna baya nimekufanyia. Jasmine, mimi sina baba wala mama. Nina mdogo wangu na msomesha. Naomba uniache kama kuna lolote nimekukosea. Nisamehe. Baba yangu na mama yangu si wametosha au? Nilimuuliza huku natetemeka. Wakati nazungumza haya, nikakumbuka kuwa chini ya uvungu wangu kuna panga. Huwa nalihifadhi hapo kwa sababu za kiusalama. Nilichowaza kwa kipindi kile ni kupambana na kiumbe huyu aliyepo mbele yangu, kama mama alivyonieleza kabla hajafariki, kuwa jisaidie na Mungu atakusaidia. Nikapapasa na hatimaye nikalishika vyema lile panga. Wakati nimelishika vizuri, Jasmine naye akazidi kunisogelea huku akitembea kwa kutumia magoti yake. Kitendo cha kutembea kwa kutumia magoti kikanifanya nizidi kumuogopa, na hapo nikakusudia kumfyeka. Liwalo na liwe.
Naam. Simulizi ya mamake mama inaendelea. Nini hatima ya mkasa huu? Usikose kuendelea kufuatilia simulizi hii. Naam. Huo ndio mwisho wa sehemu hii ya saba ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Mamake Mama. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni George Ayani Mosenya. Unaweza kumpata kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Hii ni Mamake Mama. Mr. Simulizi.